Wapendwa, tumsifu Yesu Kristu, karibuni katika meza ya neno. Na leo tunapotafakari masomo ya Dominika ya 29 ya mwaka wa kanisa mwaka A. Mada kuu katika tafakari yetu leo itakuwa uraia wa nchi mbili. Na ndugu wapendwa, Dominika 29 ya mwaka A wa kanisa tunao mwaliko wa kuangazia uraia wa nchi mbili. Na hili ni kutokana na matukio mbalimbali katika maisha yetu ya kila siku kama wa Kristo. Katika somo letu la kwanza kutoka katika kitabu cha nabii Isaya, tunamuona mhusika mkuu mfalme Sairusi, ambaye kinyume na wafalme wengine wa Kiyahudi alikuwa ni mfalme wa kipagani, ambaye hakuteuliwa na Mungu moja kwa moja kama vile wafalme wa Kiyahudi walivyoteuliwa na Mungu. Mfalme huyu Sairusi, nabii Isaya anamuita mpako wa mafuta, anamuona kama masia. Kwa sababu gani? Mfalme huyu alikuwa ni mfalme mwenye nguvu, aliyekuwa na jeshi lenye nguvu, na kupitia kwa jeshi hili lake aliweza kupanua himaya yake kwa kupigana na wote waliomzingira na kuwaweza kutokana na uwezo wake wa kijeshi. Na nabii Isaya wakati huo anapozungumza na wana wa Israeli wako chini ya utumwa wa Babeli. Na nabii Isaya anawapa wana wa Israeli matumaini kwamba wasife moyo, Mwenyezi Mungu atawaokoa katika hali hii ya utumwa, Mwenyezi Mungu ataweza kuwajenga upya. Na kinachoshangaza ni kwamba mfalme Sairusi, kadona kwamba ni mfalme wa kipagani, ndiye huyo ambaye Mwenyezi Mungu anamtumia, sio tu baada ya kushinda falme ya Babeli anawaruhusu wana wa Israeli kurudi kwao, pia anasaidia katika kulijenga upya hekalu la Mungu. Kwani diposa nabii Isaya anamuona Sairusi kama masia, kama mtu aliyepakwa mafuta. Na swala hili linaweza likawa na fundisho kubwa sana kwetu sisi wa Kristo, kwamba Mungu anaweza akatumia mtu yeyote, akatumia matukio yote katika kufanikisha kazi yake. Na vile vile ni kwamba falme zote zilizoko duniani zote zichini ya ufalme wa Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kutumia falme zote katika kutekeleza wajibu wake kwa watu wake. Na hivyo basi tunao mwaliko na tunao maonyo, tusiwadharau wasio wa ufalme wetu, tusiwadharau tusio shiriki imani nao, tusiwadharau wasio wa taifa letu, tusiwadharau wasio na maoni kado na sisi, kwa sababu Mwenyezi Mungu kwa mienendo yake, kwa hali zake, hatashindana na mtu, lakini anaweza kutumia mtu yeyote na tukio lolote. Na katika somo letu la injili wapendwa, tunamuona Yesu amekujiwa kujaribiwa na makundi mawili. Kundi moja la Mafarisayo, kundi lingine la Maherodi. Na swala kuu wanalomletea Yesu ni swala la ulipaji wa kodi. Je, ni halali? Kumbuka makundi haya mawili mtazamo wao ulikuwa tofauti. Ndio maana Yesu huenda anawaita wanafiki, wanamjaribu. Agalisema ni vyema kulipa kodi kwa Kaisari, Mafarisayo wagemuona Yesu msaliti mkubwa. Agalisema si vyema kulipa kodi kwa Kaisari, wa Maherodi wagemuona Yesu alienda kinyume na sheria na kumshtaki kwa kosa la uhaini. Lakini Yesu kujibu swali hili akielewa mawazo yao, anaitisha kuonyeshwa sarufi ya kodi. Na katika ile sarufi ya kodi kunayo chapa. Na chapa iliyoko anauliza ni ya nani chapa hii? Chapa hii ni ya Kaisari. Na Yesu basi anawaambia, basi wajipikeni kumpa Kaisari yaliyo ya Kaisari, na msimalizie hapo, na mpeni Mungu yaliyo ya Mungu. Na Yesu katika fundisho hili tunaweza kududua kwamba sisi ambao
tumempokea Kristo, tuwafuasi wa Mungu, tunaitika wito wa kuwa wa Kristo, tunaitika wito wa kumtumikia Mwenyezi Mungu, tuna uraia wa nchi mbili. Kwa mfano sisi tulio wa Kenya, tunajiita wa Kenya kwa sababu tuna uraia wa kuwa Mkenya. Na kila raia wa Kenya ana wajibu, ana jukumu la kujenga taifa lake, la kuendeleza taifa lake, ya kulinda usalama katika taifa lake, na ya kufanya juhudi zote kuwajibika katika matakwa yote ya taifa lile. Huo ni wajibu wa kila mtu aliye Mkenya. Na vile vile sisi tulio wenyeji katika taifa, tunaia katika taifa la Kenya, tunakumbushwa kwamba tulaia pia wa ufalme wa Mungu, kwa sababu tunayo chapa, kama ile chapa ya sarufi ya kodi. Kila mmoja wetu aliye umbwa na Mungu anayo chapa ya sura na mfano wa Mungu. Na hii chapa ni ya kutubukusha kwamba sisi ni raia wa taifa la Mungu. Kube tuna uraia wa mataifa mawili. Na hivyo basi kama tumalaia wa mataifa haya mawili, kuwajibika kwa taifa moja hakupaswi kutupelekea kususia uwajibikaji kwa taifa lingine. Kwa mfano wale tulio taifa la Mungu, taifa litwalo kanisa, taifa litwalo ufalme wa Mungu, tunajua matakwa na mahitaji ya taifa la Mungu. Kwa mfano, ujenzi wa kanisa, huduma kwa wasiojiweza, kutoa zaka, kusaidia kanisa, kusaidia maskini, kutenda matendo ya huruma, haya ni mambo ya uwajibikaji wa taifa la biguni. Na kila Mkristo hapaswi kususia kuwajibika kwa maswala ya taifa lake kwa kusingizia kwamba ni mfuasi wa Yesu. Yesu hajatualika kususia kutekeleza majukumu yetu, bali hata anatuita tuweze kuwajibika zaidi. Na tusisahau wa Kenya, sisi haswa tunaishi wakati ambapo tuna mjadala kama huu Yesu analetewa kuhusiana na ulipaji wa kodi. Mara kodi imeongezeka, kodi iko juu, ushuru namna hii namna ile, tuna hiyo mivutano. Lakini cha kujikumbusha ni kwamba sote tunao wajibu wa kulijenga taifa letu. Na wale tulio na mamlaka ya kutoza ushuru, tunapaswa kufanya hivi kwa moyo wa upendo na moyo wa haki kwa watu wa Mungu. Kwamba matendo haya yasiyafanye watu wa Mungu wakavujika moyo. Matendo haya yasiwafanye watu wa Mungu wakakosa hata kuwajibika na mambo mengine wanayopaswa kuwajibika nayo. Leo tunamuona Mtakatifu Paulo katika waraka wake kwa Wathesalonike. Anawasifu kwa sababu wamegudua siri ya kumpa Mungu kilicho chake na kumpa Kaisari kilicho chake. Dominika ya 29 ya mwaka, na waombeni neema hii. Tuweze kutabua kilicho cha Mungu na tumpe Mungu. Tuweze kutabua kilicho cha Kaisari na tumpe Kaisari. Ili katika muungano huu, katika huduma hizi tunazozifanya, tuboreshe maisha yetu, tuboreshe maisha ya wenzetu, na tuweze kushiriki katika ujenzi wa taifa lake Mwenyezi Mungu. Ambapo mimi na wewe ni raia. Mimi na wewe tuna uraia. Mimi na wewe tunao mwaliko wa kuwa katika taifa hili. Naombeeni neema hii tunapokugamana Dominika hii ya 29 ya mwaka, tuweze kupokea neema ya uwajibikaji wa taifa la biguni na taifa la duniani. Apende kuwabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.